Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pastor Rose Jeffa wa kanisa la Jesus Power Celebration Church hapa jijini Nairobi, mtaa wa Kayole. Ninakukaribisha katika kipindi cha Biblical Tumaini ambacho kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Apostle Sammy Jeffa. Hali ambapo Yesu pata kuwepo. Ambaye anashirikiana na TV ya MTV ambapo anakuja kwako kila siku usiku saa 2 kamili Jumatatu mpaka saa 3 ya usiku. Nimeona Mungu akiwa mwaminifu katika hii madhabahu. Bwana asifiwe. Amina. Nakukaribisha kwa maana neno la Mungu linasema katika Jeremiah 29 verse 13 inasema kwamba nitafuteni nami nitapatikana. Nitafuta na mimi nitapatikana. Kwa hivyo tafadhali tumtafute kwa kila njia. Usikae na kuvunjika moyo.